haki na ukweli. Ofisi ya Lurambi iwe ya kubariki watu na kutumikia watu. Tunaombea manager, tunaombea chairman, tunaombea managers wangu wawili. Bwana wapatie hekima na maarifa ya kujibu wapiga kura, ya kujitolea, hata kujinyima. Kwa sababu tukijinyima zaidi, na wewe Mungu utatubariki zaidi. Kwa hivyo ofisi ya Lurambi na ibariki. Nabariki hata wale wasichana, wale wavulana wanafanya pale. Bwana wao kwa kuingia kwa hiyo ofisi, utawatoa hapo ukiwapatia vyeo zaidi kwingineko. You are the God of promotion. Promote them for the good work that you do. In Jesus' name, amen. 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 Amen.